Your Excellency, nataka kuchukua nafasi hii kukaribisha tena Nyunyeri, ingawaje hapa ni nyumbani. Tunataka sasa tukuombe leo ukizunguka, usiende mbali, uende ile mahali yako pale, bado tunamiss. Ama namna gani? Aende hapo ndio kesho tumuo? Karatigwa mokweda? Na asiwe na haraka, ama namna gani? Karibu sana rais. Thank you. Kwa sasa tunataka kwenda 2027 tukiwa na chama kimoja. Kwa hivyo wale wote wanasema wanakuunga mkono, wakuje waingie kwa chama, tushidane kwa UDA, tukupe timu ya kuendelea. Asante mtukufu rais. Na wataki kuvuja chama zao, wavuje chama waingie UDA. Asanteni sana.